msije mkanilaumu. Mimi nakwambia msije mkanilaumu. Mimi siwezi baba, siwezi kuwa mchana. Wewe unaona ni sawa babako kunifuata kila siku pale nyumbani na kunitishia. Kikweli hapa hatuko salama. Nina matatizo. Hatujawahi hata siku moja kupata mtoto. Watu umewadhuru wadhuru, kila mmoja amemdhuru. Alafu bado nataka mimi niendeleze uchawi. Halima, sasa ondoka. Naenda kuona mwenzako ambao anajua haki za wanawake ndani ya nyumba. Naomba penzi letu likatike. Naenda kupumzika kwenye shina. Maliko ya ubaya siku zote huwa ni mbaya.